wewe. Na asante sana Laura kutoka kaunti ya Kisumu hapa katika kaunti ya Mombasa. Tupo katika uwanja huu wa Tononoka, uwanja ambao ni wa historia kubwa hususan katika masuala ya siasa, na hii leo nipo na baadhi ya wakazi kutoka kaunti hii ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, wanawake, vijana pamoja na wanaume, kwa mpigo tena sana. Labda nikianza na wewe mami, maoni yako kuhusiana na uteuzi wa Martha Karua kama mgombea mwenza, kama mama unahisi namna gani? Mimi nimefurahia, yeye ndio mama wa kwanza tangu tuanze kura, nijue mambo ya kura, sijawahi ona mwanamke Martha Karua ndo wa kwanza. Kwa hivyo mimi nampa pongezi, angalau atashika mama wengine mashinani pia sisi tuwe mbele kama yeye. Unaona padha wadifaule, labda unaweza kufanya pia Wakenya wakachagua wanawake magavana wengi, pia wabunge wengi. Ningependa wamama katika kila kiti tuwe, katika kila kitengo tusikose. Si mbunge, si kansela, si governor, si senator, si president. Tuwe sambamba mahali kokote. Anasema muwe sambamba. Labda wewe maoni yako kuhusiana na kuchaguliwa kwa Martha Karua kama mgombea mwenza wa Raila Odinga? Mimi pia nimefurahia, ni jambo nzuri kwa sisi wananchi wa Kenya. Haijawahi tokea katika nchi ya Kenya mwanamke kuchaguliwa, ni jambo ambalo tunaona katika nchi zingine. Kwa hivyo tumefurahia katika hii nchi yetu ya Kenya, na tunaona Raila amefanya, mheshimiwa Raila amefanya jambo nzuri, kwa sababu pia sisi wamama tutajivunia ya kwamba tunakuwa considered katika serikali. Ulitarajia kwamba atakuwa mwanamke? Sikutarajia, kwa sababu walikuwa wamechagua watu watatu, sikuwa natarajia, ila nilikuwa naomba at least wanawake tuweze pia kukua inclusive katika serikali. Asante. Tukija kwa mwanamume, labda songa hapa, alafu tueleze labda wewe maoni yako. Haya, sema wewe maoni yako kama msichana kijana. Mimi ni kijana na nafurahia sana kumpongeza Raila Amolo Odinga kwamba amechagua mama, na katika uongozi mama na baba wakiwa na kiwa pia na familia ni kitu ya muhimu sana. Ni kama vile nyumbani tukiwa na mama na baba, lakini ukiwa na mzazi mmoja saa zingine ni changamoto, lakini sasa hivi tunafurahi kwa sababu tumeona Raila Amolo Odinga ameweza kufanya jambo la muhimu la maana sana kumchagua Martha Karua, na tunampongeza sana marudufu. Asante. Tukimalizia maoni yako. Asanteni sana wanahabari wa Citizen, tunashukuru kwa siku ya leo ambayo Azimio chama chetu kimeweza kuchagua mgombea mwenza ambaye atakuwa ni makamu wa rais. Kwanza nataka kumpongeza mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa uamuzi aliochukua katika taifa la Kenya leo, na wale wote ambao walikuwa wametajwa majina yao kuweza kukaa chini na kukubaliana kwa roho moja, bila kusema bila Raila, bila fulani, bila fulani tutakuwa must go, must nini. Ni kwamba inaonekana Azimio ni watu wamejipanga, wamejiunda, na Wakenya leo wanafurahia tangu dunia iumbwe kupata kiongozi wa kike kama Deputy President Martha Karua naye mtambua, ambaye ana ujasiri, ambaye 202 aliunganisha Raila na Kibaki katika pamoja kutengeza Kenya, kusiwe na fujo, kusiwe na vita. Ni mama ako na msimamo, akiamua kwamba mimi sitaki. Hata aliwacha kazi katika wizara ya judiciary ambao alikuwa ni waziri wa mambo ya serikali, ya mambo ya court, na akasema mimi najiuzulu wakati wa Kibaki kulingana na kuchaguliwa jaji mkuu bila kuhusishwa. Kwa hivyo Martha Karua ni mama ngangari, ni mama anaweza kuongoza wa mama wenzao, na mipango mingi ya kina mama na imani kama alivyoniambia hapa itapita na itasikizwa. Nyumba bila mama sio nyumba. Nyumba yetu imekamilika leo kupata mama na kupata baba kutuongoza. Watoto wanajua nyumba iko na mama, wakiwa na njaa mama anajua uchungu wa kuzaa, atasaidia watoto wa Kenya, na baba anajua uchungu wa kutafuta, atasaidia watoto wa Kenya. Nataka kumpongeza Raila Amolo Odinga sana, na wale viongozi wengine walijiweza kukubali kuwa nyuma bila kulalamika sana na kusema Martha Karua ametosha. Hii ni kuonesha dhihirisho wazi kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 sisi ndio washindi wa chama cha Azimio ndani ya Kenya. Asante sana. Naam, siwezi kusema mengi kando na hayo waliosema wakazi wa kaunti ya Mombasa, wengi wakionyesha kuridhishwa hususan baada ya uamuzi wa Raila Amolo Odinga kuweza kumchukua Martha Karua kama mgombea mwenza, na wanavyosema kwamba panapokuwa na mama na baba basi nyumba imekamilika. Yvonne. Shukran sana Francis Mtalaki kutoka jimbo la Mombasa.